Nakumbuka kipindi fulani kilichopita, niliwahi kutengeneza video au somo moja linaitwa Mambo 7 ya Kuacha Ili Ufanikiwe, na namshukuru sana Mungu, somo hilo limeweza kutazamwa mpaka kufikisha views milioni 2. Yani lina views milioni 2. You see? Tumezoea channel kama hizi wazi angalie sana, sawa? Na kwa hiyo kila nikiangalia ile video, bado ni video ambayo yani huwa inaangaliwa zaidi, yani inaendelewa, inarejewa na watu wengi, inaangaliwa sana. Kwa hiyo nikasema okay, nafikiri watu wengi wanataka sana kujua kuhusiana na mafanikio. So nikasema leo hii, kwa kuwa pia naunganisha na dots kwamba watu wengi wao kinitumia messages za kuomba ushauri na nini, yani maswali yao yote huwa yameegemea kwenye muhimili wa jinsi ya kufanikiwa, jinsi ya kuwa na mafanikio, jinsi ya kuwa na mafanikio. So nikasema okay, nitatumia ile topic yenu pendwa kuwaletea mambo mengine tena. Ile video inasema Mambo 7 ya Kuacha Ili Ufanikiwe. Sasa leo hii karibu sana, nimekuandalia mambo 7 mengine ya kuacha ili ufanikiwe, ambayo nayo ni muhimu sana sana sana. Ukiachana mambo haya, niamini mimi, mafanikio yatakutafuta mwenyewe. Karibu. Success Path Network, each one teach one. Naitwa Ezden Jumanne, karibu sana. Kwa wale wageni, tafadhali hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza bell notification. Sasa somo la leo ambao naongelea mambo 7 mengine ambayo unatakiwa kuacha ili uweze kufanikiwa, somo hili ni inspiration kutoka kwenye somo la mwanzo ambao niliwahi kulifanya na limefikisha zaidi ya views milioni 2. Kama hujawahi kuona somo hilo au kama ungependa kuliona somo hilo, tafadhali bonyeza hapa hivi, utaliona somo hilo. It's right there. Sawa sawa. Sasa jambo la kwanza leo hii, kutomuhusisha Mwenyezi Mungu katika mipango yako. Kutomuhusisha Mwenyezi Mungu maana yake ni kwamba unafanya tu kwa akili zako na hela zako na washikaji zako na kile kitu chako kingine, lakini sio Mwenyezi Mungu katika hiyo listi yako ambayo inakusaidia kufanya chochote kile unachokifanya. Kama labda nikukumbushe, kama labda utakuwa umesahau, Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ndio ametuumba sisi, ndio kaumba na kila kitu kingine kinachotuzunguka. Kwa hiyo ni vitu hivyo na kila kitu kilichomo ndani yake, ndivyo ambavyo sasa the way tunavyo interact, ndivyo ambavyo mafanikio au kufeli kwa wengine kunapotokea. Tunatumia vipi muda, tunatumia vipi rasilimali nyingine, pesa, nini, tunatumia vipi watu wengine, rasilimali watu, na tunatumia vipi fursa mbalimbali, ndivyo ambavyo tunaweza tukafanikiwa au tusifanikiwe. Tunatumia vipi? Kutokumuhusisha Mwenyezi Mungu ni kosa kubwa sana. Ni muhimu sana kumuhusisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wa siku aliyetuumba sisi, naamini kabisa yeye anajua malengo na madhumuni ya kwa nini sisi tupo hapa. Maisha yako ni yako mwenyewe, unayajua wewe mwenyewe ndio, lakini yupo aliyekupa maisha hayo, na kuna kitu ameelekeza namna gani unatakiwa uishi maisha hayo. Kwa hiyo tumuhusishe Mwenyezi Mungu kwa wingi zaidi na kila siku na kila wakati. Kwa chochote tunachokifanya tukijiulize, je, Mwenyezi Mungu ataridhia jambo hili? Ukifanya ratiba hii, hauwezi kufanya jambo la ovyo kwenye maisha yako. Sawa? Jambo la pili ambalo unatakiwa kuliacha ili uweze kufanikiwa ni kuacha kusubiri na kuamua kuanza kutenda. Watu wengi ni wazee wa mipango sana. Mipango sio matumizi, kingwendu. Kwa hiyo watu wengi ni wazee wa mipango. Wanapanga sana na waanze kufanya. Na wengine wanaanza kufanya, wanaanza tena kupanga mipango baada ya kuanza kufanya. Wameshaanza kufanya, lakini mwanangu asikiza, hii sasa tufanye kesho. Hii tumalizie kesho. Hii tupige kesho. And nobody knows tomorrow. Hakuna mtu anayejua kesho, sawa? Unajua kuhusiana na kesho, hatujui hata dakika inayofuata kama tutafika au tutakuwa hai. Fanya leo kwa lile lenye nafasi ya kufanyika leo. Ukiwa na uwezo na nguvu wa kufanya leo, tafadhali fanya leo, kwa sababu huwezi jua kesho itaanzaje. Sawa sawa? Kwa hiyo lengo la pointi hii ni kwamba acha tabia ya kupenda kughairisha mambo. Unaghairi, unasema bana hii kesho sijui ni, no, kwa sababu you don't know about tomorrow. Okay? Jambo la tatu ambalo linaweza likakusaidia kuacha ile tabia ya kutojiamini na kuwa na mashaka. Watu wengi sana anaweza kuwa jambo kashalichora vizuri, anaona liko sawa. Sasa anza basi. Wataelewa kweli hapa? Nikienda sasa nikisema unajua mwenyewe sauti yangu afu hata hii t-shirt niliyovaa leo. Afu sasa hii, yani mtu kashatengeneza kitu kizuri. Ameshafikia mpaka saa hatua labda ya kwenda ku-execute au kuelezea watu, ku-present au nini. Hapo sasa yani shida kubwa inaanza. Uoga solona, mashaka. Matokeo yake anachelewa. Wanatokea watu wengine wanafanya kile kitu. Niliwahi kutengeneza somo moja hapa nikasema hivi, an idea comes to you for a reason. Kwamba wazo lolote huwa linakuja kwako kwa sababu maalum. Kama vile ambapo sisi tuko hapa kwa sababu maalum, basi hata wazo
liwe la biashara, liwe la ubunifu, liwe la nini, linapokuja kichwani mwako, yani wazo kama wewe linakuwa lina bounce kwenye vichwa vya watu, na bounce hewani afu linaamua okay, sasa hivi likamtulie bwana Yasin, linatua. Anaona bonge la idea mwanangu. Then anafanya nini kuhusu idea? Anaanza kuisema tu kwa watu, wanaongea, haifanyi, mipango tu. Mwisho wa siku ile idea inaona hapa nilipokuja sio kwa wafanyaji hapa. Linaondoka zake nenda kwa mtu mwingine. Inaingia kwenye kichwa fulani, hicho kichwa fast kina execute ile wazo linafanyika. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kwanza kusema bwana, ile idea yangu kabisa, ni idea yangu kabisa, mimi niliwaza ile idea. Watu wangapi wanasema hivyo? Nishasikia hata mtu anasema ile Bongo Stars ile idea yangu kabisa, ni idea yangu kabisa. Sijui ilikuwaje au imekuwaje ikaenda kufanywa na yule madam, you see. Kwa hiyo vitu vingi vipo vina zunguka, lakini naamini kwamba idea usipoifanyia kazi itaenda kwa mtu mwingine. Tabia ya 4, kuacha kupoteza muda kwa mambo yasiyo muhimu. Hili ni jambo maarufu sana kwa watu wengi. Yaani kuna mambo ambayo sio muhimu lakini mtu anajihusisha nayo, anafanya kazi, yani anaendelea nayo, ameyapa vipaumbele, anafuatilia, anafanya, lakini mwisho wa siku kuja kumuuliza bana, nini muhimu sasa wa hiki unachofanya? Nilikuwa namsaidia tu mshikaji, nilikuwa nafanya, lakini muda wako unahusika na nguvu zako zinahusika. Wewe kwa nini unalifuatilia jambo hili? Sasa unachotakiwa kufanya hapa ni kwamba uhakikishe ufanye kazi kwa bidii na kuweka juhudi zaidi kwenye mambo ambayo utayapa vipaumbele, yale mambo ambayo unajua kabisa yatakusaidia kukuongezea nafasi wewe ya kufanikiwa. Au lile jambo ambalo unataka kulifanya, swali zuri la kujiuliza kabla hujafanya jambo lolote ni hili hapa. Jiulize hivi kwamba je, kitu hiki ambacho naenda kukifanya kitanisogeza karibu au kunifikisha kuelekea safari yangu ya mafanikio? Kwamba safari ya mafanikio ni kwamba unakuwa una ndoto zako, una malengo yako umeandika, unayajua kila siku unaishi nayo, si ndio? Kwa hiyo hiki unachotaka kufanya kinakusogeza kwa hatua ngapi kuelekea huko? Au uelekeo wa wewe mafanikio ni kulia, afu jambo unalotaka kufanya linaenda kushoto. Hapo inabidi ucancel na uwe mwepesi kusema ili mimi hapana. Na jambo la 5 ambao unatakiwa kuacha, au tabia ambayo unatakiwa kuacha ili uweze kufanikiwa, ni kuacha kutegemea sana watu wengine. Sawa. Kujitegemea na kuwa na uhakika kwenye maisha hapa juu hasa ya uwezo wako na nini unaweza kufanya ni muhimu sana katika kufanikiwa. Sawa. Usitegemee sana msaada wa mtu mwingine au watu wengine, sawa? Au unaweza ukautumia msaada wa watu wanaokupa mwanzoni kwa ajili ya kujitengenezea mkakati maalum, sawa? Ambao sasa mkakati maalum kwamba wa kulielekea tobo, yani kwamba kuelekea sasa kutoboa, kufanikiwa, kwamba mafanikio yangu yako namna fulani. Siwezi nikasema kupewa msaada ni vibaya kwa sababu zifuatazo. Yani kila mtu anapokuwa anaanza, hauwezi ukaanza na kila kitu, si ndio? Yani lazima unapoanza unakuwa umeanzia chini, kwa unahitaji watu kukushika mkono, unahitaji watu kukuongoza, unahitaji watu ambao wameshafanya tayari, watu wameshapita hizo njia tayari, wakupe ushauri, wakuelezee. Yani akuelezee mtu ambaye anajua tayari, sawa? Hutaki kubweteka, kwa maana kwamba ukaridhika sana na ule msaada unaopewa mwanzo au pale unaposhika mkono, ukarelax, ukaona maisha ndio haya, ukashindwa kufikiria kwamba safari yako inabidi iendelee, kwanza ndio inaanza. Ina maana unatakiwa ufikirie vitu vingi zaidi, namna gani unaweza kunyoosha hapo mbele. Ukaanza kulala, ipo siku itafika msaada utafika mwisho. Unajua siku msaada unafika mwisho na wewe hauja accomplish chochote, haujafanya chochote, hujajiandaa kwa lolote. Tabia ya 6 ambayo unatakiwa kuiacha ili uweze kufanikiwa ni tabia ya kuogopa kushindwa au kuogopa kukosea. Watu wengi wanaoogopa kufanya makosa huwa hawaanzi, hawagusi kitu chochote, kwa sababu kila akianza anaona hapa mwanangu nikosea watu watanicheka, nikosea nitaonekana sijui, nikosea nitaonekana mjinga, nikosea nitaanzaje, nikikosea nitakuwa pia nimepoteza hela nilizoingiza mwanzo, hivi biashara italipa kweli, nisije nikaingiza pesa zangu zikapotea, hii mimi sifanyi, ngoja niangalie kwanza wengine wakifanya. Bahati mbaya nao watazama wanaanza wanafeli, haigusi tena, haifanyi. Kumbe yeye angeweza kufanikiwa. Sababu kitu kimoja kwenye haya maisha ni kwamba ratiba ya mtu mwingine au njia ya mtu mwingine ni tofauti na njia yangu mimi. Sisi tunafanya hivi, tunakaa kwenye mtandao wa kijamii, tunaingia Instagram, tunaangalia maisha ya watu wanaishi maisha yao. Jamaa wana benki na maisha bwana, maisha mazuri jamaa. Unaanza kukopi, unaanza kuiga maisha ya yule mtu. Lakini bila kujua kwamba yeye ana karatasi tofauti, ana script tofauti kabisa ya maisha yake, na wewe una script tofauti. Hilo moja. La pili, anachokuonesha kwenye mtandao wa kijamii wala sio maisha yake halisi. Ni kitu tu amechagua kuonesha, sawa? Leo kapiga ugali wake wala kuonesha, kesho akipiga pizza anakuonesha. Wewe unaanza kuona kwamba pizza ndio kila siku jamaa anakula. Yaani kuna mambo mengi sana. Leo kaenda hotelini anapiga mapicha, yuko kwenye kitanda kizuri nini, kesho wewe unaanza kuhisi haya ndio maisha yake kila siku, hapo ndipo anapolala. Kumbe hapo sipo anapolala. You see?
Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Niliwahi kusoma sehemu, nitalishare kwa faida ya watu. Nasema hivi kwamba Mwenyezi Mungu amempa kila mtu uwezo wa kufanya vitu. Na Mwenyezi Mungu hakuletei yani shida au tatizo ambalo wewe huwezi kulitatua. Yani kila mtu anampimia matatizo yake kutokana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya huyo mtu. Kwa matatizo yangu mimi unapoyaona ni matatizo ambayo Mwenyezi Mungu ameniwekea mimi naweza kuyatatua. Yawe makubwa utakavyoyaona. Lakini na kwa mtu mwingine pia. Sasa fikiria mimi nianze kuona maisha ya mtu, nianze kuyatamani maisha ya mtu mwingine. Kitendo cha kuanza kuigiza level yake ya maisha na kutaka maisha yake, ina maana sasa maisha yanaweza kaniletea matatizo yake yule jamaa ambayo kiuhalisia mimi sikuumbwa na system ya kuyasolve au kuyatatua hayo maisha au matatizo. Unaona utakuwa umeingia kwenye tatizo kubwa sana. Kwa hiyo usiogope kushindwa wala usiogope kukosea. Kitu ukiwa unakipenda, unajua unaweza kukifanya, unaona kwamba kuna uwezekano, at least fanya ili kufanya kwako ndio kukupe majibu kwamba umekosea, na ujiulize kwamba umekosea wapi ili ujue unarekebisha wapi. Kesho unarudia tena. Ukifeli kesho kutwa unarekebisha, unarudia tena. Ukifanya mara 3 4 5 utakuja kugundua hamna kosa tena unalofanya, utakuwa unanyoosha moja kwa moja. Fikiria watu wengi wanaokuja kuanza huko mbeleni, wewe utakuwa mwalimu wao. Watalipia, wewe utakuwa unaelekeza, bana mimi nitakufundisha ili usifanye kwa makosa, nishakosea sana. Come let me show you how to do it. Pay some. Jambo la 7 na la mwisho ambalo unatakiwa kuliacha au tabia hii unatakiwa kuiacha ili uweze kufanikiwa ni tabia ya kuacha kujifunza kila siku kuhusiana na kile ambacho unataka kukifanya au kuhusiana na kile ambacho unataka kufanikiwa nacho. Sawa? Ili ni tatizo kwa watu wengi sana. Watu wengi wanataka wafanikiwe tu, yani mambo yatokee tu kama vile yanatokea angani, lakini hakuna kitu kinachotokea bila mchakato. Sawa. Rafiki yangu mmoja ambaye pia ni mhamasishaji, mwalimu mzuri sana, anaitwa Bwana Rodrick Nabe, ana usemi wake anapenda kusema kwamba mafanikio ni mchakato. Mchakato maana yake it has to be a process. Lazima ni kuna kitu kitoke point A, point B to point C to point D to point Z. Ndani kuna michakato mingi sana ambayo unapitia mpaka unatokea kwenye njia ambayo sasa inakuwa inaeleweka. Lakini haiwezekani eti ikawa umegusagusa tu vitu vikaanza kutokea. Sasa ili ufahamu vitu vingi zaidi na uweze kumaneuver vizuri your skills, unatakiwa uwe mtu wa kujifunza. Yani lazima uwe mtu wa kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kwenye maisha haya ambacho kitaenda hivi bila wewe kuwa na maarifa fulani. You have to acquire some knowledge, some skills. Sasa how will you know? Kama wewe kila siku ukiamka ni mtu wa kufuatilia umbea, mtu wa kuangalia tu habari za mastaa, sijui wamefanya nini, mastaa wanaozini, sijui wa mstaa wanafanyaje, wameachwa na nani, sijui wameanza nini, sijui wamefanya nini, wametoa ngoma mpya. Ndio mambo hayo kila siku unashughulika nayo. Wewe unafikiri kichwa chako kitafikiria wakati gani vitu ambavyo vinaweza kuwa ni biashara au vitu vya kukuletea kipato kikubwa au vitu ambavyo vya kukutoa kwenye shimo na kukupeleka sehemu ambayo ukawa na maisha mazuri. Unafikiri lini na wakati gani? Nataka wewe niambie. Wewe unafikiri lini na wakati gani? Vigumu sana, okay? So nitakukumbusha haraka mambo 7 mengine ambayo unaweza kufanikiwa ukiamua kuyaacha kuanzia leo. Jambo la kwanza ni kutokumshirikisha Mwenyezi Mungu, ni kutokumhusisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tafadhali anza kumhusisha Mwenyezi Mungu katika ratiba zako. Jambo la pili, acha kusubiri sana na anza kutenda sasa hivi. Jambo la 3, nimesema tabia ya kutojiamini na kuwa na mashaka, acha hiyo. Jambo la 4, acha kupoteza muda kwa mambo yasiyo muhimu. Jambo la 5, kuacha kutegemea sana wengine. Watumie wengine msaada wanaokupa mwanzoni ili wewe uweze kumove mbele zaidi kutoka point moja kwenda point nyingine. Sawa? Kwa sababu kila hatua utakayofika kuna watu watatokea. Kuna usemi unasema if a student is ready the teacher will show up. Kama mwanafunzi akiwa tayari mwalimu atatokea. So wewe onesha utayari tu. Jambo la 6, kuogopa kushindwa au kukosea. Na point ya 7 nimesema kuacha kujifunza kila siku. Be ready. Learn every day because when you learn you earn. Ukijifunza unaweza kuingiza kipato, okay? Kitabu ni moja ya njia nzuri zaidi ya kujifunza. So make sure you read some good books. Vitabu gani? Tapa hapa kwenye Success Path, vipo vingi sana. Ukiwa hujui, niandikie ujumbe kwenye WhatsApp, namba ziko chini hapo. Niandikie kwenye WhatsApp, andika neno kitabu au vitabu, utapata vitabu vizuri ambavyo vinaweza kukupa maarifa mengi sana katika maisha yako ya personal and professional life. Okay? So till next time, mimi ni Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Yasini yuko nyuma ya kamera, tunasema we out.